alihukumiwa kwa kosa la nini? Ubakaji, lakini mwanamke hawezi kubaka kulingana na sheria ya Tanzania. Anaweza kubaka ni mwanaume kwa sababu ndio uume uingie kwenye uke. Personalize wewe mwanamke. Sasa kwenye kutoa adhabu huyu kulingana na ushahidi wa kimazingira kwamba alikuwepo alisaidia na nini ambao ushahidi mahakama ilithibitisha pasi na shaka yote. Tunasema makosa yote jinai tunapoyathibitisha kwa ushahidi wa kimazingira ili uchukuliwe lazima uwe relevant. Lazima uwe na umuhimu kwenye kesi. Mahakama inatakiwa kujionya yenyewe. Haiwezi kuchukua ushahidi wa kimazingira. Na unaweza kuwa na nguvu pale ambapo mazingira yote yanaonyesha, unaweza kuwa na nguvu na ukachukuliwa na mahakama moja kwa moja bila hata kutaka corroboration. Corroboration maana yake kuthibitishwa bila kuhitaji ushahidi mwingine wa kuthibitisha. Kwa ufupi ni hivyo, na unakuwa na nguvu kwa sababu nasema circumstantial evidence is an evidence rather than the direct one. Yani ni ushahidi wowote ambao haupo, sio ule wa moja kwa moja. Huo tunaita circumstantial evidence, ambapo nimeeleza kwamba huu ushahidi wa kimazingira kwa ujumla kwenye sheria ya ushahidi ya Tanzania sura ya 6 umeeleza kuanzia kifungu cha 7 mpaka kifungu cha 18 cha sheria ya ushahidi ya Tanzania sura ya 6 marejeo ya mwaka 2023. Pengine swali la mwisho ambalo hivi sasa mtazamaji wa Posta anatufuatilia angependa kukusikiliza au kusikia hiki. Ndio. Umezungumzia swala la circumstantial evidence. Ndio. Kuhusu uwajibishwaji aliyebainika kwenye makosa ya kimazingira na huyu aliyefanya kosa moja kwa moja direct, ni uwajibishwaji wao upo vipi? Ni upo sawa au kuna utofauti? Okay, ni swali zuri pia. Nitajibu hili kwa mfano ambao upo dhahiri. Kuna kesi moja ambapo ilikuwa inasikilizwa mahakamani na dada moja alikuwa mahakama yani kosa lile lilikuwa ni kosa la ubakaji, na yule dada alikuwa amefanyika kama accomplice, ambayo nimetoka kumueleza kama mshiriki kwenye hilo kosa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alimsaidia mtu aliyekwenda kwa baka, alimsaidia kwa maana kuna alionekana. Sasa kwenye kutoa adhabu huyu kulingana na ushahidi wa kimazingira kwamba alikuwepo alisaidia na nini ambao ushahidi mahakama ilithibitisha pasi na shaka yote. Tunasema makosa yote jinai tunapoyathibitisha tunathibitisha beyond reasonable doubt, kwa maana kwamba pasi na shaka yote. Yani unathibitisha nani kosa lote la kijinai ili mtu aweze kutiwa hatiani na hatimaye kuhukumiwa, kwa sababu kuna hatua ya kutiwa hatiani kwa maana anakuwa convicted, baada hapo anakuwa sentenced. Hiyo inatoka judgment, inakuwa na hivyo vitu. Sasa kwa ufupi kabisa, ndugu mtangazaji, niseme kwamba adhabu itakuwa sambamba, lakini pia itategemeana, kwa sababu pia wakati fulani mahakama imepewa mamlaka ya kuonesha busara, kutumia busara, kwa sababu hata baada ya mtuhumiwa kusomewa yale hatia alizokutana nazo, mahakama huwa inampa nafasi ya kujitetea kwamba anaona yani ana sababu gani ambazo zinaweza kumfanya mahakama impunguzie adhabu. Kwa hiyo inaweza kategemeana, lakini kwa ujumla kama huyu mtu alikuwa amebaka, nimetolea mfano kabla sijamaliza mfano, kabla sijamaliza kueleza, huyo dada alihukumiwa naye kwa kosa la ubakaji, lakini kimsingi sheria inasema anayebaka ni nani? Sheria inasema kubaka na ridhaa kwa maana ya consent inatumika hasa kwa mwanamke ambaye yuko kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini kwa mwanamke ambaye yuko chini ya miaka 18 watakachothibitisha wao tu ni kwamba penetration ilikuwa full stop. Haijalishi mwanamke alikuwa ameridhia kufanya mapenzi na wewe au la, so long as kulikuwa kuna penetration, regardless if it was slight penetration, utahukumiwa na hawataangalia consent ya huyo mwanamke, so long as yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo dada alihukumiwa, umeuliza swali zuri, yule dada alihukumiwa kwa kosa la nini? Ubakaji, lakini mwanamke hawezi kubaka kulingana na sheria ya Tanzania. Anaweza kubaka ni mwanaume kwa sababu ndio uume uingie kwenye uke, personalize wewe mwanamke. Lakini kwa watu ambao zaidi, mwanamke ambaye zaidi ya miaka 18, wako chini ya miaka 18 wanataka tu kuprove penetration. Kwa hiyo huyu unaona alikuwa ni accomplice, ni mshiriki, alisaidia, lakini kwa kuwa yule alimsaidia alienda kufanya kosa la ubakaji, naye alihukumiwa kosa la ubakaji licha kwamba yeye hana cha kubakia. Sio nielewa? Yes. Nashukuru sana ndugu mtangazaji na karibu tena, mimi nipo available. Nimalize tu kwa kusema kwamba kwa nchi zote duniani tunasema ignorance of law is of no defense. Ujinga wa sheria
sio ndo utetezi. Yaani wewe kutokujua sheria sio kwamba tunatumia mahakamani kwamba ukamwambia mheshimiwa hakimu au mheshimiwa jaji, nilikuwa sifahamu kwamba sheria ipo, nilikuwa sifahamu kwamba hilo ni kosa. Kwa unachokifanya jambo zuri, kuelimisha jamii, jamii ijue sheria, jamii ijue mazingira ambayo yanaweza kawatia hatiani, kwa sababu mtu mwingine anasema mimi tu nisaidie, mimi nifanye hivi na hivi, siwezi kuhukumiwa. Sasa njia pekee ya kuondoa ujinga ni kutoa elimu, ili pale ambapo ulikaa ujinga ikae elimu. Kwa mimi nakushukuru sana na uwe na wakati mwema. Oscar Kahindi, na hii ni Mshinde TV.